Hello, jina langu ni CG Lichie 6. Karibu 6 Graphics. Make sure una hit subscribe button, like na comment. Leo tunakwenda kujifunza PowerPoint animation. Tutaenda kuanimate na tutaenda kujifunza jinsi ya kuanimate kwenye PowerPoint. Then tutorial inayofuata, yani video itakayofuata, tutajifunza jinsi ya kutengeneza video kwenye PowerPoint. Unaweza ukafanya animation kwenye PowerPoint, then unataka hiyo animation uitengeneze kama video. How can you do it? So today we are going to do that. Kwenye animation tuna deal na ribbon zipi. Okay? Kwa hapa ukiangalia tuko home hapa. Ukiangalia kuna kwenye home unakuta kuna hizi pale hapa hivi clipboard, slide bar font, paragraph, drawings, editing. Lakini hizi hazitofautiani sana kwenye Microsoft Office programs ambazo zipo. Kwa mfano tusema labda tuzungumzie Word, Excel, Publisher. Hizi zote zinakuwepo. Lakini kuna baadhi ya vitu vichache sana ambavyo vinakuwa vinaongezeka. Kwa mfano ukija kwenye transition, ukija na kwenye animation, slide show, record, umeelewa? Vitu kama hivi kwenye PowerPoint vimeongezeka. Kwa hiyo sisi tutaenda kudili na nini hapa leo? Leo tunakwenda kuanimate. Tutakwenda kutengeneza animation ya maneno nani program yetu. Twende tukafanya hiyo kitu, okay? Tutakachokifanya kwenye PowerPoint, tukitaka kuadd slide tunabonyeza hapa. Unaweza kubonyeza hapa kuadd slide ambayo ni kama default, lakini unaweza kubonyeza drop down menu kuangalia type of slide ambayo unataka kuiadd. Hapa mimi type of slide nataka kuiadd ni blank slide. Sitaki to content sijui nini. Hizi nilishafundisha. Kama hujajua hizi jinsi ya kufanya, angalia nani kwenye description hapo chini nimekuwekea link. Utaenda kusoma, go and watch it. Nenda sasa. Sawa? Ukimaliza upload hapa. Okay? Hapa tunabonyeza blank. Tukibonyeza blank inakuja blank document kama hii hapa. Ninachohitaji mimi hapa nitakopi haya maneno hapa. Okay? Nitakopi hii kitu hapa, Control C, then nitakuja hapa nitapaste Control V. Okay? Nimesha paste maneno yangu hapa. Then ninahitaji niweke picha. Kuweka picha kwenye Microsoft Office, yani kwenye program yoyote ya Microsoft Office, lazima uingie kwenye insert. Kitu chochote unachotaka kuweka, lakini tunakuja kwenye picture hapa. Tunabonyeza picture na insert picture from where sasa. Hapa na insert picture kuna stock, kuna online picture, lakini na insert picture from this device kwenye hii computer yangu. Ninabonyeza this device, then inaleta huku kwenye files, ina pop up dialog files kama hii hapa. Nitakuja kwenye natafuta picha zangu hapa nilipoziweka. Picture, save the picture. Okay, na picha zangu hizi hapa. Nitaweka picha ya kwanza hii hapa, nita insert. Nikiinsert unaona inajaa kabisa hapo. Okay, then nitasize namna hii. Nitaiweka hapa. Okay. Nitabonyeza slide nyingine. Kwa sababu tayari tulishachagua hii slide ambayo ni blank, kwa hiyo nikibonyeza kwenye hiki kibox hapa juu itakuja blank pia. Okay, then nita copy, nita paste ile neno langu. Then nitatafuta picha nyingine. This device nitaweka this one. No, nimerudia picha. Okay, Control Z. Narudi hapa kwenye insert. Okay, this one nakuja kuweka hii hapa, then na resize pia inakaa hapa. Okay, then nabonyeza slide nyingine, naongeza slide na Control V na copy neno langu, na insert picture from this device, then inaweka hii hapa. Okay, nina resize, then naongeza slide nyingine. Okay, naenda home, add slide na Control V, paste, then na add na insert picture. Hapa namalizia hii picha. Okay, sasa tukitaka kufanya animation, tunaenda Ukiangalia hapa
tayari na slide zangu hapa, kwamba nikianza kubonyeza unaona kabisa slide zangu zinafanyaje, zinabadilika. Okay, namna hiyo. Okay, sasa twende tukafanya animation ya hizi slide. Okay, kama kawaida tunakuja kwenye hizi nani, hii unaweza kaipanua namna hii au kaifanya kawa ndogo. Okay, twende kwenye slide number 1. Slide number 1 tunataka tu animate. Okay, kwenye animation hii tunakuja hapa kwenye button hii hapa imeandikwa animation, tunabonyeza kwenye animation. Lakini kwenye animation hapa ukiwa hujaselect chochote kwenye hii hapa huu uwanja huu, ukiwa hujaselect chochote hapa animation zinakuwa unclickable. Lakini ukiselect namna hii zinakuwa used. Sasa kwenye animation hapa kuna type of animation nyingi sana. Kwa mfano ukiklik hapa, ukiklik more, sawa, inakuonesha type of animation nyingi sana. Kuna entrance, jinsi ya neno linavyoingia, kuna emphasis, jinsi neno linaposisitiza, kuna exit, jinsi neno linapotoka, alafu kuna motion path, yani kwamba unataka neno lako lipite wapi liende wapi. Okay, kwa hiyo unaweza kutumia motion path. Hii itakuwa ni tutorial nyingine ambayo tutadili na motion path peke yake. Kwa sasa tutaangalia hizi ambazo ni zingine. Lakini pia hapa chini kuna more entrance effect, kwani kwenye entrance kuna more hapa zipo. More emphasis, pia kwenye emphasis kuna more emphasis. More exit effect, kuna kwenye more exit pia kuna hizi hapa. Kuna more motion path, pia kwenye motion path pia hapa kuna more. Okay, kwa hiyo tunachokifanya tutafanya entrance ndogo ndogo. Ya kwanza tutaanza na hii hapa. Hii tunataka neno letu litoke kutoka kulia. So tukiangalia hapa entrance fly in, tukibonyeza hapa inakuonyesha. Okay, ukibonyeza tu hapa inakuonyesha kwamba inatokea chini. Lakini kwa pembeni hapa kuna effect option. Effect option inatuonyesha kwamba tulidirect neno letu litoke kushoto, kulia au wapi. Tukibonyeza hii hapa inatuonyesha kabisa mshale wetu kwamba ili neno letu linatoka kushoto, linatoka chini, linakuja juu. Kwa hiyo tukibonyeza hapa nadhani unaona. Kwa hiyo tukibonyeza hapa, left click hapa, inatuonyesha types of entrance. Sasa kwamba mishale inavyokuonesha ndio jinsi neno litakapotokea. Kwa mimi nataka neno langu litoke from left, nabonyeza hapa. Okay, unaona namna hiyo limetoka from left. Lakini hii ni animation number 1. Ukiangalia hapa kuna namba 1. Ukija hapa kwenye timing na nini advanced animation, kuna sehemu ya ku-add animation. Na pia kuna sehemu ya animation panel, yani huo unaona panel hapa ya animation, na pia kuna trigger. Okay, kwa hiyo sasa hapa kwenye hii animation yetu ya kwanza, nadhani unaona animation ya kwanza tumeweka itoke kushoto. Kwa hiyo na mshale unaonesha hapa. Tukija tukaklik hapa chini neno letu la pili, kwa sababu ile animation tunataka litoke kulia. Kwa hiyo tutaingiza kwenye fly in, itatokea huku. Lakini tutakuja hapa tuna change itoke wapi? Utoke kulia, from right. Okay, hii ni ya kwanza na hii ni ya pili. Lakini sasa tukisema tuangalie hapa jinsi ya kuplay, unaangalia kabisa kwamba tumeanza na nini. Okay, tukisema tu play hapa animation yetu, to preview animation yetu, si ndio? To preview animation yetu, unaona neno linakuja na linafuata. Sasa mimi ninachokitaka kwa sababu ukipreview hapa inaonyesha hivi, inaonyesha kwamba ukiklik ndio neno linakuja. Kwa hiyo mimi nataka maneno yote yaende automatically bila mimi kuklik. Nikiklik mara moja maneno yote yanafuata kwenye page nzima. Kwa hiyo kuna jinsi ya kutengeneza hiyo kitu. Okay, kwa mfano 1 2, animation number 1, animation number 2. Ukija hapa kwenye timing, hapa imekuonyesha kwenye start lazima uklik. On click, ukiklik tu kwamba labda ile down button, yani arrow ile kwenye keyboard yako ambayo inaonyesha kwamba uklik kwenda page nyingine, basi ndio haya maneno yatakuwa yanafuata yanakuja. Kwa hiyo mimi ninachotaka hii ya kwanza ije wakati umeclick, lakini ya pili sasa nikibonyeza hapa hivi chini hapa juu hapa kwenye on start click, nikibonyeza hapa nikashusha hapa, kuna maneno matatu. Kuna on click, kuna with previous, kuna after previous. Je, nataka hili neno la chini lije kabla ya lije pamoja na hili hapa, au nataka lije baada ya hili hapa kufika?
Kwa mimi huwa nataka lije with previously, yani kwamba wakati neno linakuja na ile nao pia linakuja. Kwa hiyo nitabonyeza with previously. Ukibonyeza tu with previously, unaangalia, unakuja kuona kabisa hapa animation panel zimebadilika, yani namba zimebadilika. Kwa mfano hii ni animation 1 na pia hii ni animation 1, kwa sababu zote ziko katika mfumo mmoja, zitaingia kwa pamoja. Let's to preview kidogo tuangalie namna hiyo. Umeona tunataka ije namna hii. Okay? Tunakwenda kwenye peji ya pili. Okay? Kwenye peji ya pili pia nataka ili neno litokee wapi? Yapishane. Yaani kwa mfano fly in, then hii hapa picha yetu nayo pia fly in, lakini fly kutoka juu. Okay? From top. Namna hiyo. Kwa hiyo hapa ni moja, hii ni mbili, lakini nahitaji hii ya pili itembee with previously. Kwa hiyo nikipreview nadhani unaona inapokuwa. Okay? Nakuja hapa chini. Hii hapa nataka ni bounce go the zoom. Kuna zoom kama hiyo. Yes. Zoom. Alafu hili neno nataka lenyewe wakati hii na zoom lenyewe litokee kwa pembeni, kwa kushoto. Nope. Litokee kushoto from left. Lakini nataka hii ya pili iende with previous. Okay, to preview. Nadhani umeona. Tunakuja kwenye hii hapa chini, nataka hii bonyeze hapa, nitafute nataka ije namna hii. So wakati inakuja namna hiyo, okay. Nikwambia ukisha select hapa, yani panel uka select animation ya neno, hapa pembeni kwenye effect kuna effect. Okay? Umeona kuna as one object all at once. Kwa hiyo ukibonyeza hivi nadhani unaona kama ukiwa na selection nyingi unakuta zinakuja zote kwa pamoja, lakini kwa sababu hapa tuna moja itakuja kama yenyewe hata kama tukiweka all at once. Kwa hiyo tunakuja kwenye hii hapa. Okay, animation tuchague entrance. Kwenye more entrance, wedge, hapana, wipe, hapana, expand, hapana, fade, hapana, zoom. Okay, revolve, namna hiyo. Float down, hapana. Yes, hii kidogo. Okay, glow and turn, hii inafaa. After hii ilani with previous. Tukitest namna hiyo. Okay, tunamalizia hii. Tuende hapa kwenye more emphasis, entrance, wheel, hapana, stretch. Yes, stretch sawa. Okay, na huyu kama huyu ana stretch, then kwenye entrance, more entrance effect, huyu akistretch, huyu akibounce, inakuwa sawa kabisa namna hiyo, lakini align with the previous. Okay, then tukitesti nadhani unaona inavyokuwa namna hiyo. Kwa hiyo tukisema tu preview animation yetu sasa, okay, tunaona kabisa kwamba okay, yeah. Sasa tumeshaweka animation, lakini hii baadaye tuje tuitoe kama video, maana hapa tunajifunza animation, then baadaye tutakuwa na tutorial ya kujifunza hii animation tuliyotoa iwe video. So tukishatoka hapa tunatakiwa tuweke transition kutoka slide moja kwenda nyingine. Okay, slide 1 kwenda slide nyingine. Kwa tukienda kwenye transition, kuna hii kitu inaitwa morph transition. Okay, morph transition hii tutakuja kuisoma kwa sababu ni more difficult sana kwa hapa nikikuelezea. Tutakuja kuisoma kama yenyewe, kama transition yenyewe. Kwa sababu nikikuonyesha hapa, maybe niweke kwenye hii hapa. Okay, go to it. Okay, nikipiga next huwezi kuona effect.
Okay? Umeona? Lakini hapa kuna morph transition tayari. Kwa hiyo nitakuelezea jinsi ya kuitengeneza morph transition. Okay, tunaenda kwenye transition hapa. Tunaenda kwenye spirit. Yes. Random bars. Hapana. Tuende kwenye more effect hapa. Hii kitu. Okay. Preview moja hiyo. Preview. Hapana, hii mbaya. Mbaya. Okay. Honeycomb. Yes, this is good. Vertex. Yes, this is good enough. Okay. Tunaenda kwenye shade. Yes. Tuende kwenye like so those like this. So nataka nikuonyeshe jinsi itakavyokuwa. Okay? Nadhani unaona jinsi ninavyotuonyesha. Okay? Okay. Okay. Namna hiyo. Ndio. Tumefika mwisho wa slide. Okay. Hapo tulikuwa tunafanya animation. Na tutorial yetu imeishia hapa. Tutorial inayofuata tutajifunza jinsi ya kutengeneza video ya hii animation. Karibu 6 Graphics. Usisahau kusubscribe, like na comment. You are highly welcome. Karibu sana.